hiki kiwanda ni cha kibinafsi. Mnashirikiana vipi na kaunti ili kuhakikisha wakulima wa maembe wanasaidika? Tuliweza kuandikania mkataba na huyu rafiki yangu. Huo mkataba unaitwa kwa kimombo MOU. Unasema tukileta maembe hapa kila kilogram inalipwa shilingi 16. Hapo mbeleni ilikuwa shilingi 3, shilingi 2, shilingi 4. Kutoka shilingi 3, 4 ikapanda hadi shilingi 16. Hata leo nimekuja kuchukua cheki zangu. Ziko wapi by the way? Yeah. Pesa iko kwa bank. Oh. Yeah, thank you. Musha tuma leo? He's already gone. Yeah, so washa tulipa leo. This afternoon or tomorrow morning. Yeah, wame tulipa karibu utakriba mpesa ngapi? About 3.2 million shillings. Wame tulipa 3.2. Na ni kwa mda gani? The last 1-2 weeks. It's a fast amount. Lakini, oh sorry, sahili. Lakini itaendelea kuongezeka. Mana sahele maungu wameleta zaidi. Baada ya wiki ya kwanza ni mengi zaidi. Kwevo mnalipa baada ya kila wiki mbili ama mpango wa malipo ni vipi? Ilikuwa mara ya kwanza, tukua nalipa baada ya siku 5-6. Wakisha leta maembe, kwa documents in 6 days tomorrow. Wajua hii ni mara ya kwanza, so mikakati ya hiko ime shikana vizuri. Na wakulima wana shirikiana vipi na hii kampuni? Kuna mashirika ambao wako nayo ndio waweze kuleta matunda yao hapa. Tulitengeneza jopo ile inaitwa kwa kimombo Lower Murang'a Cooperative Society. Basi hiyo society ya wakulima wa maembe. Basi hiyo ndio inaleta viongozi mmoja hapo, huyu ni kiongozi mmoja wa Lower Murang'a, ndio wanatuliweka wawe officials, wanachukua maembe, sisi tunawalipia transport wanaleta. Alafu sasa tunalipa hiyo pesa. Hapo ni kama wakulima wangapi ambao wanafaidi sasa hivi? Kwa hivi sasa wamefika karibu 2000. Gavana Kang'ata hapo akisema kwamba wakulima takriban 2000 wamefaidi kutokana na ushirikiano kati ama mkataba uliowekwa kati ya serikali ya kaunti na wakulima pamoja na viwanda vilivyo katika kaunti, haswa kiwanda hicho cha maembe katika kaunti ya Murang'a. Na Morris, awali ulikuwa umetueleza kuhusiana na jinsi ushirikiano kama huu wa kutafuta soko umeweza kuimarisha maisha ya wakulima katika kaunti ya Murang'a. Tueleze jinsi maisha ya wakulima yameimarika. Kwa njia gani? Asante Mashirima. Tukiangalia wakaji wengi wa Murang'a, wengi ni wakulima wadogo wadogo, majani chai, kahawa, maembe, maziwa. Na kama vile gavana amesema, hatuwezi ingilia kwa kila kilimo kwa mfumo mmoja. Ndio maana akachukua maembe na maziwa. Na kwa sasa hivi vile tumeona wakulima wa maembe wameweza kusaidika na bei mzuri ya maembe kutoka shilingi 3, shilingi 4 hadi shilingi 17. Na wakati tulikuwa huko Kakuzi, niliweza kuona ile uchangamfu wa wakulima wako nayo kuhusika sana sana kuletewa hizo kampuni ama hizo viwanda zenye zinanunua maembe kwa bei yenye inafaa. Na tukiangalia pande ya maziwa, naweza sema mwisho wa huu mwezi gavana ataweza kufanya ile tunaita launch ya subsidy ama ruzuku, wakulima wa maziwa pia washikiliwe. Na kwa sasa hivi mashilima ukulima wa kilimo ya maziwa imekuwa na tatizo sana. Jambo la kwanza ni janga, bei ya chakula ya ng'ombe imeenda juu sana, na ndio maana sisi kama kaunti tuliweza kufanya supplementary budget, tukasema njia moja ya kushikilia wakulima wa maziwa na maembe ni kuongeza bei kidogo. So mwisho wa mwezi huu gavana Kang'ata ataweza kuongezea wakulima wa maziwa kati ya shilingi 3 na shilingi 5. Bei ya maziwa saa hizi ni shilingi 47 katika kaunti ya Murang'a kwa lita. Na tunaona wakiweza kupengine wale wanunuzi wakiwalipa 47, sisi kama kaunti tuongezee shilingi 3 ama 5. Mkulima ataweza kufaidika, aweze kununua chakula,
na ile faida yenye pengine ilikuwa ina na kununua chakula ataweza kulipia mtoto school fees. Yum. Na maswali kama pengine kununua mahindi badala kumpatia mahindi tumeweza kumshikilia kwa maziwa ili aweze kufanya mambo zake. Na bila shaka natachukua kauli hiyo kama kauli yako ya mwisho bake muda haunasi. Grace, kwa upande wako ungependa kuambia nini wakazi wa Murang'a, watarajie nini katika miaka mitano ijayo kwa sekunde 30? Kwanza kabisa niwashukuru sana kwa sababu ya kuamka mapema na kutupigia kura sisi wote kutoka president hadi mimi wakazi wangu wa Kanyanyaini, na washukuru sana sana sababu walitupea nafasi ya kuwatumikia. Ningetaka kuwaambia sisi tutazidi kuwafanyia kazi, kuwatumikia na haswa kuwasikiza. Sababu Mswahili mzungu anasema watu hawawezi enda safari moja kama wajakubaliana. So tutazidi kukuja kwenye mko. Tutawaletea usaidizi, tutawasikiza, tuendelee kukua pamoja, na pamoja we will make Murang'a great. Asante. Clement, kwa upande wako kauli yako ya mwisho ni ipi? Mimi pia hivyo hivyo nataka kushukuru watu wa Murang'a, haswa watu wa Kariara kwa kunichagua na kunipa nafasi ya kuwahudumia, na tutaendelea kufanya kazi pamoja. Mwisho niseme sababu mimi nimechaguliwa pale Murang'a pia katika County Assemblies Forum hapa Nairobi, kwa hilo ni forum ya County Assemblies zote. Nichukue hii nafasi niseme siri ya county na ugatuzi kukua successful ni governor kufanya kazi pamoja na MCAs. Niombe county ya Meru, county ya Kiambu wafanye kazi pamoja governor na MCA ili tuweze kuendeleza kaunti zetu mbele. Asante sana. Naam, asante sana Jeremiah Clement ambaye ni mwakilishi wadi ya Kariara katika eneo bunge la Gatanga, Grace Nduta mwakilishi wadi wa Kanyenyani katika eneo bunge la Kangema, na Morris Duku ambaye ni kiranja wa Wengi na mwakilishi wadi ya Kiru katika eneo bunge la Mathioya. Asante sana kwa kuungana nasi hapa kwenye Mwenge wa Kaunti. Mtazamaji, kwa kuwe pia asante kwa kutazama na kwa kushiriki. Najua kuna yale maswali ambayo mlikuwa mmetuma na nilikuwa nimemuuliza gavana, kwa hivyo utategea kupitia tovuti yetu ama kupitia YouTube utaweza kupata majibu ya maswali hayo. Endelea kutazama na muna tayari mwezangu Swale Mdoe ameingia studio ni kuweza kukuletea taarifa kuu za saa 7. Naitwa Mashirima Kapombe na kutakia mchana mwema.